mchezo, masuala ya tikitaka. Wapenzi wa soka kaunti ya Baringo wameimarisha juhudi kuhakikisha kuwa eneo hilo linakuwa ngome ya mchezo huu nchini. Hata hivyo, juhudi zao zimeendelea kulemazwa na upungufu wa fedha, huku klabu za eneo hilo zikihangaika kukimu mahitaji ya wachezaji wao. Mojawapo ya vilabu hivi ni Maji Mazuri kutoka Eldama Ravine inayoshiriki ligi ya daraja la pili. Mwanaspoti Steven Kiprop alihudhuria mazoezi ya klabu hiyo na kuandaa taarifa ifuatayo. Ni azma ya kila mwanamichezo kupata riziki kupitia taaluma yake, lakini nchini Kenya hali ni tofauti. Wanamichezo wakisalia wakiishi maisha ya kijungujiko na wengine kustaafu bila hata peni moja mfukoni. Hali hii ikitokana na ukosefu wa fedha katika sekta ya michezo nchini. Klabu mbalimbali, hata zile zinazoshiriki ligi kuu, zikihangaika kuwalipa wachezaji wao huduma bora ya matibabu pia ikiwa ni changamoto. Tatizo hili linaonekana kukita mizizi katika klabu za mashinani. Klabu ya Maji Mazuri kutoka Kuibate, kaunti ya Baringo, inayoshiriki ligi ya daraja la pili ikizongwa na changamoto hizi. Nahodha wa kikosi hiki David Mugo almaarufu Babatov akifichua kuwa mtaji wao katika ugumu huo ni mapenzi walionao kwa mchezo wa soka na imani kuwa kutapambauka. So sisi, kila mchezaji anakoga na target ya kucheza ball iweze kumlipa. But tukiangalia kwa timu yetu, sisi tunaicheza, tunaitaga moyoni, tunaicheza juu ni passion. Lakini kama ingewezekana tuweze kupata malipo, ile performance tunatoa ya 99%, tungeweza kufikisha 100%. Kocha Peter Kamau hata hivyo anaonya kuwa mapenzi ya soka pasirizike ya matumbukiza wachezaji wengi katika lindi la ufukara vitongojini, wengi wakiisha kuguza majeraha ya milele kwa ukosefu wa matibabu mahususi ya kuwarejesha uwanjani. Hao players wetu wengi tunawanacha hapa kwa grassroots, but ile exposure ndio hawapati. Na ile kazi ngumu sisi tunafanya ili waweze kufika kwa league kama hii, ili waweze kucompete na other players, other teams from other counties. Unaona tena hakuna pesa. So inakuwa very hard kwa huyo player kufika mahali penye anaweza onekana na timu zingine zenye ziko leagues za juu, ili aweze kupata hizo contracts zenye ataweza kupata pesa. So inabidi tu wacheze hii ligi yetu ya hapa. Miaka inaenda, talent yake inaisha, anaishia hapo. Wengine wanaumia hata kwa field wanaumia. Tunakosa pesa ya kuwapatia good medical cover. So wengi wanaisha kwa sababu ya injuries. Maji Mazuri kwa sasa inategemea changa changa za mashabiki, klabu hiyo ikiomba serikali ya kaunti ya Baringo kuwekeza zaidi katika michezo. Kwa mjibu wa kocha Kamau, ajeze ni nyumba ya njaa. Because hawa vijana wasipocheza, kutakuwa na a lot of things zinaendelea kwa vijiji, crime, zitakuwa mob. Hawa jamaa hata wengine wataacha shule, kwa sababu wengine wanaenda hata shule ndiweze kucheza ball. So tusipopatia support sports kwa county itakuwa shida. Huwa hiyo ndio kawaida yetu, kwa sababu tunapenda hao vijana na tunapenda hii timu yetu. Huwa inabidi tunaenda kibarua, tunakuja tunawasupport juu ni watoto wetu. Na tunategemea na tunataka tuone wakicheza game mbali. Vile ambavyo mnaona kijiji, wengine wetu watu si vile hatuji, si watu ambao tunajiweza kabisa kifedha. Ilivyo katika ligi kuu ya taifa, hali si hali katika ligi ya daraja. Wapenzi wa soka wakitoa wito kwa wadau kuimarisha juhudi zao na kuifanya eneo hile kuwa ngome ya soka. Naweza sema kwa county government yetu imekuwa reluctant sana ku invest pesa kwa sports, because every time tukiuliza budget ya sports inakuwa kidogo sana. So it's like they don't hawapati maanani michezo ambayo hao vijana wetu wanacheza. Takriban wiki moja baada ya waziri wa fedha nchini Ikulu ya Tanzania kuweza kutangaza bajeti, huko wizara ya michezo ikitengewa shilingi bilioni 15, wachezaji wa soka mashinani sasa wanalilia serikali kuweza kuongeza fedha ili angalau watiliwe posho mwisho wa mwezi. Steven Kiprop, runinga ya TV 47, kaunti ya Baringo.